Utanipea hiyo simu ama niende? Wewe enda. Sasa kwani sasa utaenda juu nilikuwa naongea na simu ama? Ati unaenda juu nilikuwa naongea na simu. Mimi si mjinga, mimi si mjinga. Nimekusikia. Chote kile umeongea. Nipe hiyo simu. Ah, wewe babe, wewe bwana wewe. Na hata una adabu ukiniita babe tena. Na una cheat. Hebu nipe. Kwani nikuite nani? Nipe hiyo simu babe. Hebu wewe. Ah. Babe usikuja hapa. Mimi nataka nitumie hivyo venye unataka. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Guys, imagine my other woman askiange nikimwambia, oh, like my other woman askiange nikimwambia that my girlfriend is around. How? Hold on, bro. How? Kila saa tu anashinda akinipigia phone. Akinipigia phone. Ai. Nastaki my girlfriend amjue. Welcome to this channel, guys. It's your boy Charles, and I have an interesting video today. I guess Nisha introduced. So, I want to, nikiwa na my girl, I want to set my phone. She knows my ringtone. Ya phone ikipigwa na juanga. So, I want to, nataka niweke kama alarm hivi, si ndio? After every 1 minute hivi ama 30 seconds one kitu kama hiyo i ring ni kama mtu anapiga, then I'll pretend ni mtu anapiga, then at last tutaanza kugombana na yeye on the phone. Sasa si ndio? So then my girlfriend nione her reaction yake akijua that nagombana with my other girl. Ni other girl ama other, yeah, kitu kama hiyo, guys. Yeah, that was my idea today. And let's see. Acha tuone venye atareact. Sikizi ametulia sana. More moments later. Hey, hii picha ni ya kitambo. Suache tu tuwatch hiyo babe, hai? Kidogo. Hili gani? Babe, hata ukwangi na test ya nini? Na kuwatch movie hata ya. Wachingi sijui vitu zingine sijui zinakaa aje. Hivyo ndo utaniambia siweke basi. Nilikuwa nataka hii. I play. Babe.
unakumbuka hii, hata ukumbuke kama ulishai watch part 1. Ah, hii nishai watch. Uongo. Babes, what I play? I do. Where to Jay watch you could know? When you say to watch a play, he passed me. Watch. Uje ipata hii part, si ndio? Ndio nakupigia. Hapa kutoka hapa. Ona? Kutoka hapa hivi. Anzishia hapa. Wewe unapeleka mbali babe. Kiasi tu. Sasa na huku nyuma. Ebu. Sasa nifo basi ibuwa chi yako basi. Penye kwa. Bips watch, nini? Tuwa nana kupigia? Nini? Chana tuna hiyo? Bips shika simu. Ya nini sasa? Bips taki kuongea. Taki kuongea? Ataka. Wacha nipe. Bips. Bips boya acha. Kuongea tu. Bips ni nini? Sushike simu basi. Ebu. Simu mbu kwa busy. Nitamwambia baadaye. Hebu acha kufinyilia hapo hivi sana hivyo. Ame aye kuna nice kama ya last time. Kwa chani na lapi, mbona unashinda ukiru? No. Hello? Sina kuambia wache kushinda ukinipigia niko na yeye hapa, mbona uwezi sikia? Su nipigie tu baadaye tuongee na wewe. We susikie, mi usikuna nipigia simu, si mi ndo nilikuambia ndakuwa na kupigia. Hapana, mi, hapana, kwendi hivyo bana. Unashinda ukinisumbua na simu, unanisumbua na simu. So, nimekuambia mi mwenye nda kupigia. Nita kupigia mi mwenyewe. Hapana, huu sinipigie simu tena. Nashinda na kuambia hapo sinipigie simu, sinipigie simu. Aa.
tuko na yeye hapa hivi na sasa kwani utakuwa ndakuwa nakushinda kwa nani? Hebu niole. Hapana, usinipigie simu tena mimi. Hebu. Usijaribu kunipigia simu tena saa hii. Oh, so unanicheza babe. Ha? Usinipigie simu tena. Wewe ni nani? Hebu babe acha niongee. Nini mnaendeleza? Hello. Hapana. Hakuna issue yoyote. Issue ni wewe. Hebu acha niwe unaongea na nani? Siwache niwe unaongea na nani? Sutulie. Unamwambia hello. Hebu acha nitakupigia mimi mwenyewe. Nitakukol. Awe pia wewe simuongea saa hii. Ni nini mbaya na wewe? Simuongea saa hii kama ni kuongea. Nini sasa babe? Sasa siwezi ongea na simu hata. Sasa wewe uweze ongea na simu unamwambia niko hapa kwa nini? Okay, siwezi ongea na simu. Kwani huko hapa si uko hapa? Na si uko hapa. Sasa mbona unataka kuongea naye kama niko hapa? Si ndio hii nilikuwa naongea na yeye. Mbona usiwache niongee naye? Sasa nitampigia baadaye. Kwa nini? Mbona usiwache niongee? Siongee naye saa hii nisikie. Si ndio nilikuwa naongea na yeye. Mbona wewe unanidistract? Unamwambia aje? Unamwambia aje? Utampigia. Nimemwambia uko hapa. Alafu utampigia baadaye. Kwa nini? Si atapiga baadaye akitaka. Mbona usiongee naye saa hii ukisikii kitu anakwambia? Sasa baby. Alafu unamwambia niko hapa. Hebu nione hiyo simu. Babe, tusianze sasa. Oh, tusianze. Hebu poji. Hebu nini? Hebu poji. Acha mimi wewe chama huni hapa tu. Okay. So ni cha hivyo sasa. Cha hivyo nini? Kwani babe siwezi ongea na simu? Nione, acha nione simu. Acha nione unaongea na nani? Ai, wewe sasa wewe babe. Sawa basi. Hai. Ati hai? Unasumbua pia wewe. Mtu hawezi ongea na simu hapa. Mbona unamwambia niko hapa? Hai. Mbona unamwambia niko hapa? Na si uko hapa. Kwani hauko hapa? Okay, mbona nikiwa hapa hamwezi ongea? Why? Si ndio tulikuwa tunaongea vizuri? Si tumeongea? Hivyo ndo tulikuwa tuongea tu. Nilikuwa nimwambia hivyo hakuna kitu kingine tulikuwa tunaongea. Mbona unamwambia utampigia baadaye ati acha kukusumbua? Juu niko hapa, si ndio? Ni job. Si umuongeleshe na yeye? Ni job. Uongo, uongo. Uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna. Hiyo ni uongo hiyo. Leta hiyo job nione. Ni job. Babe, sitaki mchezo yako by the way. Sitaki mchezo pia. Nipe hiyo simu nione. Babe, sitaki mchezo pia. Ebu fanya hivi. Chukua njugu ndio hizi ukule uache kushinda umepiga kelele. Utanipea hiyo simu ama niende? Wewe enda. Sasa kwani sasa utaenda juu nilikuwa naongea na simu ama? Ati unaenda juu nilikuwa naongea na simu. Mimi si mjinga, nimekusikia chote okay. Kile umeongea. Nipe hiyo simu. Ah, wewe babe, wewe bwana. Na hata una adabu kiniita babe tena. Na una cheat. Hebu nipe. Kwani nikuite nani? Nipe hiyo simu babe. Hebu wewe. Ah. Babe usikuja hapa. Mimi hata nitumie hivyo venye unataka. Yenye ina simu yangu. Dakika mbili usha delete call, sio? Dakambili usha delete call. Sindio. Na unacheza. Unataka uone ya nini? Unataka uone ya nini? Sawa basi. Hai. Baki na hawa wanawake wako. Yaani mtu kureceive tu phone hivi ishakuwa shida. Ah. Sasa suende ama ukasirike wewe unataka. Kasirika na hakuna hata kitu. Hakuna kitu umefanyiwa. Yaani Sushike shika ndio hii uongee na yeye kuja. Ndio hii. Okay. Sasa unacheka nini? Oh, I think quick.
ni nini sasa? Si niongea na yeye ndo huyu. Siongea na yeye, si ndo huyo. Mbona unaongea? Ulikuwa unaongea. Mbona hutaki kuongea na yeye na ndio hii? Mbona hutaki kuongea naye? Hii ni yala mumeka saa hii. Na si ni yala. Nataka kujua ulikuwa unaongea na nani? Ulikuwa unaongea ile serious. Unacheka nini? Si ndo hii umeniambia ulikuwa unakimbililia simu. Sasa niongea na Alam. Na kwani imekuwa ikilivyo kutoka sasa? Wewe umeongea. Mimi bado nikiongea. Pia wewe uongee. Pia wewe uongee. Mimi naongea aje na Alam? Unaniita mjinga kwa nini? Kwani mimi nimeongea aje? Kwani mimi nimeongea aje? Acha kunibeba ufala. Wapi nini yangu? Nini? Shika njugu kando hizi ndio unatafuta, shika. Shika njugu ndio hizi. Relax, ni nini? Ebu kuja. Sukuje. Kuja. Nikuje ufanye nini? Babe ni prank. Nini Alam imekuwa ikilia hivyo? Wongo umeongea. Na pia wewe ushika uongee na Alam. Babe, kuja. Sasa nani unadhani ni funny? Sasa pia wewe kuje uongee na Alam. Nionyeshe hiyo call umeongea nayo, si chezi by the way. Sasa ukuje uone basi nini unaenda wapi basi? Iko. Si ndio hii? Ni Alam. Hakuna kola hapa. Nionyeshe kola yenye umeongea nayo ya kwanza. Pia wewe ushike uongee ni Alam. Babe ni Alam. Ni nini? Hakuna kola nilikuwa naongea na yeye. Nionyeshe introduction. Hakuna prank iko hapa. Iko wapi? Si prank basi. Kama unataka kusikia si prank. Si nakuvunja hii kitu. Wewe ukivunja. Nakuvunja hii kitu. Pia mimi nakuvunja huo moyo wako huyo. Wewe vunja tu uone. What do you mean by that? Babe ni prank. Ni nini unajami hivyo haraka? Babe. Usinikaribishie hizo vitu. Ni prank. Ni nini? Simama. Ah. Simama. Ah. Acha umeniharibia mood. Achana na mimi. Simama. Wewe umeniharibia mood wewe hata. Unajam kitu ya Hebu simama uambie watu. Kwani siwezi kuambia kama nimelala. Amka. Unalalisha nini? Babe, amka, ndo hiyo basi. Ambia watu nimekupata basi. Babe ni prank. Ni una jam mingi haraka alafu una jam ufala. Una jam mingi polepole. Sasa ni hivyo ati umejam sasa babe. Umejam? Wewe unafanya mambo yako. Ah. Sujam. Hai. Sujam. Hein? Majam.